wale wanafikiria ya kwamba eti watachaguliwa kwa sababu ya chama, wajue siku hizi kuna upungufu ya wajiga nchini Kenya yetu. Wale wanafikiria ya kwamba watajificha chini ya chama, wajue chama haifanyi kazi. Yule mtu anafanya kazi ni yule amechaguliwa. Na mimi nataka kumuuliza hii swali. Nyinyi mkinichagua Jamleck Kamau, na niko na chama ya Jubilee na sifichi, mkinichagua na hiyo chama nikiingia kule Murang'a, nyinyi mkitaka usaidizi mtakuwa mnaenda kwa chama ama mtakuwa mnakuja ofisi yangu Murang'a? Si mtakuwa mnakuja ofisi yangu ya Murang'a? Hiyo ndio sababu mimi nasema ni viongozi tunataka. Hii sarakasi ingine hatutaki. Ama namna gani? Hao wote wameungana watu wanichape. Lakini mimi si waogopi. Nawaambia kama baby kama. Kwa natuigwe na inyewona tugerie kwa eti diokore ya Murang'a.